kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Kama una dakika zitumie kuperuzi pindua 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 kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit. Uhuru ni wako dakika na mbi pindua kaka. Facebook ule, SMS ule, WhatsApp ule, jote hivi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya redi, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you. Pembele yako unamuona ni miongoni mwa superstar wa filamu za kibongo, ni Mike Sangu. Huyu alikuwa ni mume wa msanii wa filamu Ndumbangu Msayotea. Habari za sasa? Safi kiongozi. Nashukuru Mungu. Mambo vipi? Msiba umeupokeaje wa marehemu Likuma? Of course nimeupokea kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu Likuma alikuwa rafiki yangu sana kabla hata ya kumoa Irene. Nakumbuka kati wa uchumba wao tulikuwa marafiki, ni watu ambao tuliongea vitu vingi sana, tukikutana leaders na vitu vingine. Na mtu ambaye alikuwa anasiana naye sana Facebook, wakati mwingine hata DM kwa chatting za kawaida tulikuwa tunawasiliana, kwa sababu ni part ya familia ya Irene Uwoya. Kwa hiyo taarifa nilizopata asubuhi, uzuri taarifa mimi nilizopata kutoka straight kutoka Luanda kwenyewe, kwa sababu tunawasiana pia na dada yake ni Fatuma. Kwa hiyo ni watu ambao tunawasiliana kwa muda mrefu. Yeah. Kwa kifupi sana, ni unafikiri kama sehemu ya familia kwa upande wa Likuma na pia na kwa upande wa Irene Uwoya, una plan sasa labda kupunguzana na Irene kwenda kuhudhuria msiba kwa maana yako hani? Yeah, na katika hali tu ya kawaida tumekubaliana na familia, kwa sababu sasa hivi tunamsubiri mzee Uwoya arudi. Babake na Irene bado hajafika, anatokea Dodoma, lakini tumefanya kikao cha familia kwa muda mfupi uliopita na tulikuwa tunasubiri simu kutoka Burundi kwa mama yake, kwa sababu ndiko maana amefia Kigali Rwanda na amezikiwa huko. Lakini msiba toka asubuhi kati tunafanya mawasiliano ulikuwa huko Burundi, kwa hiyo hatujajua kama bado msiba uko Burundi au la. Na sisi tunataka tukitoka huko tukisafiri kwenda kule tujue tunafikia wapi. Kama tunafikia Burundi, basi tuanze kunana na mama yake, afadhali ni baadaye tutakwenda huko Kigali, lakini tuasubiri taratibu na tunafanya mawasiliano na watu wenzetu waliko Kigali, Burundi, kwa ajili ya kujua tunakwendaje. Pembeni yetu hapa ni Kreshi. Huyu ni mtoto wa Irene Uwoya na marehemu Hamani Likuma na Kataudi. Mambo Mstaki. Huyu ni Kreshi, ni mtoto wa Irene Uwoya. Nadhani kama ulivyoweza kumuona hawezi kusema chochote kile na anafunuzima mazingira ya msiba nini, lakini ndio mtoto wao ambaye wameza pamoja na Likuma na pamoja na Irene Uwoya. Tunatafuta watu mbalimbali hapa, lakini na pengine kabla sijaondoka, pengine una neno la kupendelea kusema kwa na Global TV Online, chochote ambacho unaweza kusema kutokana na mazingira mazima ya msiba huu, unaweza kusema? Mimi kikubwa ambacho nitakiongea ni kwenye mitandao ya kijamii, na tunaona Instagram na sehemu zingine watu wanaongea vitu tofauti kuhusu Irene Uwoya, wanatafsiri msiba huu vitu viwili tofauti kuhusu Irene Uwoya. Niseme ukweli tu kwamba Irene Uwoya ni binadamu kama ulivyo wewe na nilivyo mimi na mtu mwingine. Tafsiri yako wewe na familia yako usiamishe kwa Irene. Watu wanamuumiza Irene Uwoya kwenye maneno makali sana, wanaongea vitu vikali sana kuhusu Irene na kuhusu msiba. Mkumbuke kwa Irene anaumia na huu msiba, na yeye si Mungu Irene Uwoya, wala sio malaika kusema kwamba anaweza akachangia kifo cha mtu mwingine. Tuwe na huruma kwa mtu anapomkuta matatizo. Mkumbuke Irene, Amadi ni mume wake kabisa wa ndoa. Hata kama kulikuwa na conflict vipi, lakini mume wake wa ndoa, walifunga ndoa kanisani. Kwa hiyo leo anapopata msiba mkubwa kama huu, anatoka mtu anaposti vitu vya ajabu ajabu, anaongea vitu vya ajabu ajabu. Naomba niwasihi wa Tanzania, si sehemu sahihi ya kupata umaarufu kupitia Irene Uwoya. Si sehemu sahihi kumuongelea Irene Uwoya vibaya. Si sehemu sahihi. Irene Uwoya na familia yake anaumia, na anaumia kama ambavyo utaongeza kuumia wewe au mtu mwingine. Siri ya mapenzi ya Irene na Amadi anaijua Irene Uwoya. Si vema kumuongelea vibaya Irene Uwoya kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona watu wameongea sana, wametafsiri vile ambavyo wao wanafikiria, lakini kumuumiza Irene Uwoya, analia. Light kama ungekuwa karibu na Irene Uwoya ungejua chinachokisema. Anaumia na analia sana. Nisingependa kuona mnaendelea kumuumiza Irene Uwoya. Mwache aliyomkuta amalizane naye mwenyewe Irene Uwoya.
ni mazungumzo mazuri kabisa kutoka kwa msanii wa filamu za kibongo Mike Sangu, ambaye amezungumza mambo mengi kuhusiana na mazingira mzima ya msiba wa alikuwa rafiki yake na shemeji yake pia marehemu Hamadi Ndikumana Katauti. Mtazamaji, Hamadi ndugu yangu kabisa kwa sababu mamangu mimi kwa ni Burundi, so far Hamadi ni kama ndugu yangu. Neto Breton Masalu nyuma ya kamera amesema Sande Bushiri. Ni mazungumzo fulani hapa ya kifamilia. Leo tuko nyumbani kwa msanii wa filamu za kibongo Irene Woya. Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Unapindua pindua matumizi ya bandu. Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua pindua, pindua pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua pindua, pindua pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit. Uhuru ni wako, dakika na MB. Ongea upendavyo, pindua utakavyo. Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Chagua pindua pindua. Vodacom, power to you. Sibuka Loto, tumerudi tena na sasa tuna selema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50-65, boda boda 15, pampu za dawa 50, radio 100, majembe ya ngombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu, piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the house of favorite newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo, na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers. Ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.